Hallelujah. Karibu sana kila mmoja wetu katika ibada hii ya pili tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 20 mwaka 2021. Tunawakaribisha nyote ambao mmeungana nasi siku ya leo hapa hekaluni, na vile vile pia tunawakaribisha wandugu na wadada wote ambao wanaungana nasi kwa mtandao, katika mtandao wetu wa kijamii wa Facebook Umoja PAG Church, na vile vile katika YouTube. Karibuni muungane nasi. Ombi letu ni kwamba tabarikiwa pamoja tunapoendelea kumwabudu na kumsifu Mungu. Tunashukuru Mungu kwa siku hii, na ombi letu ni kwamba sote tutabarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo sote ambao tuko hapa tunashukuru Mungu, na ombi letu vile vile ni kwamba pia tutakutana na Bwana Mungu wetu siku ya leo tunapokuwa hekaluni mwake. Kwa hivyo ningependa tujumuike pamoja tunapoanza ibada hii. Kila mmoja wetu fungua kinywa chako, mshukuru Mungu. Anza tu kumshukuru Mungu, ni mengi ambayo amekutendea. Na kama huoni sababu ya kumshukuru, nitakwambia pengine mshukuru kwa uhai ambao amekupa siku ya leo. Si kwamba umelipa chochote, amekupa uhai wa bure, amekuamsha akakupa nguvu bure. Hakuna kitu umefanya kizuri kuliko mtu yote yule. Kwa mfano ambaye amelazwa hospitalini, wewe hujafanya chochote cha kipekee, kitu tofauti. Ni kwa neema. Kwa hivyo shukuru Mungu kwa neema yake, shukuru Mungu kwa fadhili zake. Shukuru Mungu kwa uwepo wake na kwa upendo wake katika jina la Yesu. Kwa hivyo shukuru Mungu kwa familia yako. Wengine mmekuja kama familia hekaluni mwa Bwana. Shukuru Mungu kwa hiyo familia. Shukuru Mungu kwa watoto, shukuru Mungu kwa mke. Mshukuru Mungu kwa mume, mshukuru Mungu kwa kila jambo. Mshukuru Mungu kwa usalama, na vile vile pia kwa neema ya kwamba hata ingawa kuna rasharasha, hata ingawa kuna matope na baridi, lakini Mungu bado alikupa neema na umeweza kufika hapa siku ya leo. Kwa hiyo mwambie asante kwa wema wake, kwa fadhili zake, kwa nguvu zake na kwa ukuu wake katika jina la Yesu. Biblia inasema katika kitabu cha Isaya ya kwamba wapendwa, ingawa mnainua mikono yenu juu yangu mbele zangu, nitaangalia kando, kwa sababu napoiangalia mikono hii imejawa damu, damu ya dhambi. Kwa hivyo nitaangalia kando, sitasikia. Anasema kwamba maneno mengi mengi, maombi yenu ni kama kelele mbele zangu, kwa sababu ninyi mmejaa dhambi. Kwa hivyo nataka tuchukue fursa hii namna tunavyoendelea kuomba, kumwambia Mungu kwamba tusamee dhambi na makosa, kumwambia kwamba achunguze nafsi zetu na mioyo yetu. Ambia Mungu achunguze nafsi yako. Fungua kinywa chako, mwambie Mungu, chunguza nafsi yangu, chunguza kinywa changu, chunguza moyo wangu, chunguza maisha yangu. Popote ambapo nimekutenda dhambi, popote ambapo nimeanguka, nimekosa katika utukufu, katika neema, katika haki, katika utakatifu, mwambie Baba nisamehe. Mwambie Mungu nisafishe kwa damu ya Yesu. Kwa hivyo tuendelee kabisa mbele za Bwana, tuinue mikono yetu tukijisalimisha. Somebody just lift up your hands to the Lord in the name of Jesus. Inua mikono yako, jisalimishe kwa Mungu. Mwambie Baba nisamehe dhambi na makosa ambayo nimetenda kwa kuwaza mawazo machafu, mawazo maovu, ambayo nimetenda kwa kunena kwa kinywa changu na ulimi wangu, maneno machafu ambayo nimenena, mafikira machafu ambayo nimefikiria, matendo machafu ambayo nimetenda. Mwambie Mungu nisamehe, nioshe kwa damu ya Yesu, nitakase ili kwamba ninapokuabudu mikono yangu isiwe kama mzigo mbele zako ninapoinua. Mwambie Mungu kwamba ninapoinua mikono yangu na kuabudu siku ya leo katika ibada hii ya pili, isije ikawa kwamba nainua na unaangalia kando, unatazama kando kwa sababu ya dhambi zangu. Mwambie kwamba ninapoinua kinywa changu, ninapofungua kinywa changu na ulimi wangu kuimba, isije ikawa ni kelele mbele zako, lakini ibada yangu ya manukato mazuri mbele za Baba. Baba, tunaomba kwamba ibada yetu itakuwa manukato mbele zako kama kanisa. Kama mimi mtu binafsi, Baba, ibada yangu itakuwa manukato mbele zako. Itakuwa manukato mazuri ambayo utafurahia, Bwana. Ya kwamba ninapoinua mikono yangu, ewe Mungu wa Israeli,
utafurahia na kupokea ibada yangu. Kwa hivyo nisafishe na unitakase kwa damu ya Yesu. Ninaita damu ya Yesu damu ya dhamana, damu inayotakasa, damu ya ukombozi. Iweze kunitakasa ndani na nje Bwana. Itakase kuanzia kwa nafsi yangu na moyo wangu. Inifanye kuwa kiumbe kipya mbele zako asubuhi ya leo. Inifanye kuwa kiumbe wa dhamana Jehova Mungu. Inifanye kuwa kiumbe wa kipekee ambaye anakupendeza. Ikupendeze ibada yangu Jehova. Maneno ya kinywa changu ya kupendeze mbele zako. Maneno ya kinywa changu ya kufurahishe ewe Mungu. Maombi yangu ewe manukato mbele zako ya kukumbendeza na kufurahisha unapokeri kwenye kiti cha enzi. Katika jina la mwanao Yesu Kristo. Asante kwa sababu wewe ni Mungu. Wapendwa, jambo la mwisho ningependa tuombe ya kwamba tunapojumuika pamoja kama kanisa na kama familia, ya kwamba tuwe kitu kimoja, tuwe na nafsi moja, tuwe na roho moja, tuwe na fikra yale mamoja katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo tuinuke tuombe Mungu ya kwamba anatuunganisha katika roho moja, nafsi moja na mafikira moja. In the mighty name of Jesus Christ, tunaungana kama mwili mmoja, mwili wa umoja PAG Church. Na tunaomba kwamba uwepo wa Mungu enasi, tuitishe uwepo wa Mungu. Tunapoinua mikono yetu mbele za Baba, tukijisalimisha, tukimwambia kwamba karibu Yesu, karibu katika moyo wangu na nafsi yangu. In the mighty name of Jesus Christ. Hata tunapowasilisha maisha yetu na familia zetu mbele za Baba Mungu wetu wa mbinguni, haijalishi yote ambayo yamefanyika na yale ambayo yametendeka katika familia zetu, tunamwambia kwamba mimi Mungu, mimi na nyumba yangu nitakutumikia katika jina la Yesu Kristo. Tunamwambia kwamba mimi Mungu na nyumba hii na familia ya umoja PAG tutakuabudu siku ya leo. Na tunapokuabudu shuka katikati yetu. Tumwambie kwamba tutakuinua siku ya leo. Na tunapokuinua uinuliwe kabisa. Tumwambie kwamba Mungu tutakunyenyekea siku ya leo. Na tunaponyenyekea wewe Mungu inuliwa. Tunamwambia kwamba Mungu tunashuka chini. Na tunaposhuka chini kama familia ya kanisa la umoja PAG, tunamwambia Mungu kwamba wewe unainuka katika jina kula Yesu Kristo. Baba, tunashuka chini siku ya leo. Tunashuka chini miguuni pako. Tunashuka chini pale msalabani. Tunakuweka chini ewe Jehova. Tunashuka chini kwenye kiti cha enzi. Wewe Mungu uinuliwe katikati yetu katika jina kula Yesu Kristo. Tunashuka chini kama umoja PAG Church. Wewe uinuliwe Mungu wa rehema na neema. Tunashuka chini ya uwepo wako, chini ya miguu yako Baba, tia katika jina la Yesu Kristo. Wewe Mungu uinuliwe, wewe Mungu utukuke, wewe Mungu uheshimike, wewe Mungu utukuke kabisa katika jina la Yesu Kristo. Kwamba unakutana na sisi Bwana, unakutana na mahitaji yetu, unakutana na haja za mioyo yetu. In the name of Jesus Christ. Kwa hiyo kila mmoja, kama kuna haja yoyote ya moyo wako, wasilisha mbele za Mungu. Mwambie kwamba haja hii ya moyo wangu, tunapoingia katika ibada na kusifu, ya kwamba unakutana na haja ya moyo wangu. Mhubiri atakapokuwa na uhubiri, mtumishi wa Mungu atakapokuja kunena nasi, mwambie Baba, kutana na haja ya moyo wangu. Tunakapokuwa tunaomba, ambia Mungu, kutana na haja ya moyo wangu, iwasilishe mbele za Mungu katika jina la Yesu Kristo. Thank you because you are the Lord. You are meeting every need in my life. Unakutana na haja ya moyo wangu. Unanitenda wema siku ya leo. Napojiwasilisha kwako Baba, unanifanya kuwa kitu bora. Napokuja mbele zako Baba, nilikuja bila jina nzuri, naondoka na jina nzuri. Nilikuja na mizigo Baba, naondoka bila mizigo. Unachukua mizigo yangu, unaitoa pale Kalivari. Naiwasilisha mizigo yote pale Kalivari Jehova Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Ni siku ya kukutana na wewe kwa neema yako na fadhili zako. In the mighty name of Jesus. Jambo la mwisho siku ya leo, tunashiriki meza ya Bwana yuko mbele yetu. Kwa hivyo tunapoendelea kuabudu Mungu siku ya leo, tuseme kwamba tunaposhiriki meza hii siku ya leo, muombe Mungu akutende wema, muombe Mungu akuponye, muombe Mungu akurekebishe, muombe Mungu akukumbushe kushirika katika mateso ya Yesu, kubeba ule msalaba wa Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, tunafanywa kuwa viumbe vipya, tunahuishwa siku ya leo, tunabadilishwa siku ya leo kwa nguvu za meza ya Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu wewe ni Bwana. Tunaliabudu jina lako takatifu. Tunakuinua Mungu wa majeshi, Bwana rehema na neema. Hakuna Mungu kama wewe, katika jina la Yesu Kristo. Hivyo basi, tunapomaliza ili tuabudu, ningependa tuinue tu mikono zetu mbele ya Baba, tumuitishe kwamba, tuseme kwamba tunahitaji uwepo wake. Baba, tunajisalimisha kama kanisa. Tunajisalimisha mbele zako Baba. Tunakuinulia mikono tukinyenyekea. Tunaomba kwamba ukutane nasi
na juu na zaidi ya yote Mungu wetu na baba yetu tunaomba kwamba baba shusha roho wako mtakatifu katikati yetu na miongoni wetu tunahitaji nguvu za roho mtakatifu tuabudu katika nguvu tusifu katika nguvu tuhubiriwe katika nguvu tushiriki meza bwana katika nguvu tuondoke tukiwa tumebeba nguvu zile nguvu za roho mtakatifu tuondoke tukiwa tumejazwa na nguvu za roho mtakatifu hata nguvu za msalaba unatutenda wema siku ya leo sio siku ya kawaida tena sio siku kama siku nyingine ni siku ya rehema na neema ni siku ya uwepo wa roho mtakatifu ni siku ya nguvu za msalaba asante kwa sababu wewe ni bwana hakuna kama wewe tunakupenda mungu tunakuinua bwana wa majeshi tunajisalimisha kwako kabisa wewe ni bwana na ni mungu maisha ni mwetu hakuna kama wewe familia zetu zinabarikiwa kutoka kwa siku ya leo kwa sababu wewe ni mungu wa familia pokea sifa pokea utukufu pokea wema na fadhili zote tunakupenda tunakuabudu tunakusujudu tunakuinamia tunakusifu tunashangilia jina lako mtu piga makofi mbele za baba shangilia Jehova Mungu tunakushangilia wewe ni bamba wewe ni Mungu wewe ni mfalme wewe ni yote wewe ni yote tunaliabudu jina lako tunakuinua milele na milele tunakiri kwamba unatawala tunakiri ukuu wako tunakiri wema wako tunakiri fadhili zako tunakiri mamlaka yako tunakiri neema yako tunakiri uzuri wako In the name of Jesus. In the name of Jesus. Yes, Lord. Praise and worship team, welcome. Jesus. Somebody just celebrate the Lord. Clap to the Lord. Clap, clap, clap. Woo! As we join the praise and worship now. In the mighty name of Jesus. Karibu, karibu kipindi cha worship. In the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Sante Yesu. Mungu ni mwema. Ametupenda. Hallelujah. Bwana asifiwe. Amen. Tushangilie Yesu. Hallelujah. Amen. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Ni siku kuu. Siku ya kukiri Mwokozi. Cheza, cheza kidogo. Cheza tukucheze Yesu. Maana anastahili. Na makofi. Patana, hey, one day.
Sha
sana kuomba tu ananiyo mazamingu siku kuu siku na kwa shada mezangu kukesha kukesha na kuomba tu ananiyo mazamingu siku kuu siku na kwa shada mezangu kuu. Ukesha na kuomba tu. Ukikesha ukiomba, Mungu atakuongoza kwa njia zozote zile. Hallelujah, asante. Thank you Jesus. Sikuna saha hicho. Asante Bwana kwa maana ni wewe tu. Ni wewe peke yako ambaye tunakuabudu. Ni wewe peke yako ambaye tunakusifu Bwana Yesu. Kwa maana ni wewe jina lako kuu. Hakuna jina lingine kama wewe Bwana. Ni wewe pekee, uko peke yako Bwana. Hakuna mwingine Bwana. Hatuna rafiki mwingine duniani kote hata mbinguni Bwana. Tunakutegemea wewe na tunakutazamia wewe Bwana. Asante Mungu wetu kwa yote na utuongoze kwa yote Bwana. Asante Bwana. Asante Mungu wetu. Asante Mfalme. Asante Yesu. Hapana rafiki kama Yesu. Yu peke. Hapana mpozi kama Yesu. Yu peke. Yesu pamoja na sisi.
Inua tu sauti yako, inua mikono yako, ukimshukuru huyu rafiki ambaye hana mfano hapa duniani. Neno ama wimbo inatuambia kwamba hapana rafiki kama Yesu. Yeye pekee, yeye pekee, ndiye rafiki wa karibu. Anajua shida zetu na hata hivyo anatukubali sisi wote. Tunapoenda mbele zake, tunapokuja mbele zake na shida zetu na mizigo yetu, yeye anatutoa hiyo mizigo, yeye anatukubali, yeye anatutoa na shida hizo zetu zote. Kwa hivyo asubuhi hii ningependa utoe mizigo yako kwake Yesu. Mwende Yesu, yeye ambaye anatutoa mizigo yetu yote, yeye ambaye anaturekebisha, yeye ambaye anatukubali, yeye ambaye anatusamehe, yeye ambaye amejawa na msamaha, yeye ambaye ni mwingi wa rehema. Enda tu mbele zake, mwambie Yesu, niko hapa, wewe ndio rafiki nimekukimbilia ili nisiaibike kamwe katika maisha yangu. Nimekukimbilia pamoja na familia yangu na watoto wangu Baba, ili niweze kupata salama, ili niweze kuwa salama katika jina la Yesu. Yeye ni rafiki wa ajabu, yeye ni rafiki mwema, yeye ni rafiki ambaye anatupenda. Wanadamu ambao wanapotugeuka, wanadamu wanapokimbia, sisi tunabaki tukiwa na huyu Yesu, na Yesu anabaki akiwa amesimama upande wetu. Biblia inasema ya kwamba yeye akiwa upande wetu, nani atakuwa kinyume chetu? Inua sauti yako, mwambie Yesu, Yesu wewe ni rafiki yangu, kwa hivyo nakukimbilia wewe, nakukimbilia wewe niwe salama, nakukimbilia wewe msaada wangu. Achilia uponyaji wako, achilia nguvu zako katika maisha yangu katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu mwema, wewe ni Baba mfalme, tunakuenzi na tunakushukuru. Hapana rafiki kama wewe duniani, hamna rafiki kama wewe Baba. Kwa hivyo asubuhi hii tumekuja kwako tukigundua ya kwamba wewe ni rafiki yetu, na wewe yu pekee hapa duniani ambaye anatuwezesha, ambaye anatupa nguvu katika jina la Yesu. Angalia Mungu wangu wanawako kila mahali ambapo walipo, wale ambao wako hapa kanisani na wale wanatupata katika online platform. Mungu wangu tunaomba ya kwamba uweze kuwanenea kama rafiki wao katika jina la Yesu. Wale ambao wamefikiria ya kwamba wako peke yao katika safari hii ya Ukristo, Baba tunaomba ya kwamba uweze kuwasaidia, tunaomba ya kwamba uweze kuingilia kati ya hali zao katika jina la Yesu. Mungu inuliwe na upewe sifa. Mfalme wa amani, ingilia kati katika hali zetu, katika familia yetu, uonekane ukitenda makuu, kwa sababu wewe ni rafiki yetu, kwa sababu wewe ni mwokozi wetu, kwa sababu wewe unasimama upande wetu, kwa ukweli wewe ni mtetezi wetu katika jina la Yesu. Uinuliwe na upewe sifa. Tunapoendelea kukuabudu Baba, kusikiza neno lako, tunaomba ya kwamba ukuu wako uweze kuonekana katika maisha yetu, katika sisi kuabudu na katika familia zetu. Ponya walio wagonjwa, inua walio wadhaifu, kwa maana wewe ni Mungu ambaye unatenda maajabu na miujiza. Kwa jina la Yesu tumeomba tukiamini, amen, amen. Pigia Mungu makofi mazuri, makofi mazuri, makofi ya sifa, ya shukrani, ya uwezo na ushindi, amen, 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 amen. Tunaweza keti chini. Sante Yesu, sante. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Salimu kwa jina la Yesu. Hamjambo, hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni kwa ibada yetu ya pili siku hii ya leo. Tunajua Mungu ako pamoja nasi na ametuandalia mambo mazuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale ambao wanatupata kwa online platforms, Facebook na YouTube, tunawakaribisha pia
kwa ibada yetu ya leo mbarikiwa pamoja. Usijiunge tu nasi lakini weze kuabudu Mwenyezi Mungu, tushiriki pamoja. Let's fellowship together kwa ibada hii ya siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla tujesikia neno lake Mwenyezi Mungu asubuhi hii, ningependa kukumbusha mambo kadhaa ambayo ni matangazo kwa siku ya leo. Najua tutabarikiwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kabla ya matangazo, labda uende ikawa unajumuika nasi siku ya leo, ikiwa ni siku yako ya kwanza kuingia kanisani hili, tungependa kukutambua mahali ambapo ulipo na pia kukukaribisha. Kwa hivyo kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa na kushiriki pamoja nasi, kwa ishara ya mkono cha tukuone mahali ambapo ulipo ili tuweze kukaribisha. Is it your first time to be in this church? Yes, naona mikono miwili pale. Yes, mikono miwili. Wapigeni makofi. Simameni tu mahali mlipo. Simameni mahali mlipo. Yes, simama, simama. Ya, wakaribishe kwa njia ya umoja na ya upendo. Amen, amen. Ketini chini tafadhali. Asanteni. Hii ni Umoja PAG Church. Tunawapenda wageni na tunawakaribisha wale ambao mumekuja kushiriki pamoja nasi na pia wale ambao muko online ikiwa ni mara yenu ya kwanza kujiunga pamoja nasi. Wale ambao mumekuja kama ungependa kushiriki pamoja nasi ama ungependa kufanya hili kuwa kanisa lako, tunapomaliza ibada hii, ukitoka pale nyuma kuna hema. Ukienda pale kwa hema utapata viongozi wa kanisa ambao watakupa maelekezo na watawaeleza zaidi kuhusu kanisa. Kwa hivyo unapotoka enda pale kwa ile hema liko pale nyuma, na najua utabarikiwa pamoja unapopewa mwangaza kuhusu kanisa na vile ambavyo tunafanya mambo yetu hapa kanisani. Bwana Yesu awabariki sana. Amen. Wale ambao pia mmejiunga nasi kwa ibada hii na muko hapa kanisani, usishangae sana unapoona leo kuna rangi nyekundu kwa wingi. Yes, usishangae sana, wanasema ni Valentine's Day. Naona mnastuka huko, unajua uko unakumbuka. Yes, leo ni Valentine's Day. Yes, na wanasema huwa inadhirishwa na hiyo rangi nyekundu. Yes, rangi ya upendo. Kwa hivyo tunawatakia Happy Valentine's Day wale ambao muko keen kufuatilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haiko kwa kalenda, kwa hivyo sio holiday kesho ama leo sio holiday, haiko kwa kalenda, lakini ni vile tu dunia imeweza kutaila hiyo na ikakuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Now, matangazo yetu ni moja tu, ningependa kuwakumbusha ama kueleza zaidi mali tuliachia juma iliyopita. Lakini kabla sijasema hayo, tutakapofungua maktaba yetu, library yetu pale, tuko na vitabu hivyo tenzi rohoni ama nyimbo za injili. Tafadhali zitakuwa pale, tafadhali nunua. Last time nakumbuka tulikuwa tukiuza 300 shillings. Tutafungua hivi karibuni. Nunua hizi vitabu, ni mzuri sana, inakusaidia sana. Kwa hivyo jiandae, tutakapofungua library itakuwa ikiuzwa pale nyuma. I think bado tuko na nakala kadhaa na najua tutaweza kusaidiana aswa sisi wote tupate hizo nakala. Jambo ningependa kusema siku ya leo ni ya kwamba vile ambavyo tunaendelea na kanisa, tungependa kusema ya kwamba tunapoendelea katika maisha ya Ukristo, tunaishi katika dunia ambayo ina changamoto na imejawa na changamoto. Mara nyingi tunakumbwa na tunasongwa na mawazo, mara nyingi tunapata tukiwa tumepungukiwa ama tunajipata tuko chini katika maisha ya kiroho ama Ukristo. Kwa hivyo kama kanisa tuliangalia vile hali ambavyo ilivyo, ni vizuri tuweze pia commit your mental na psychological need. Ili unapokuwa na mambo na mawazo na changamoto, unaweza kuconfine ama unaweza kuenda kwa baadhi ya watu hapa kanisani na unaweza ongea na hao na wakusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Na zaidi ya yote pia muombe pamoja. So with that note ama kulingana na hiyo, tulipokaa board of deacons meeting, tukasema ni vyema tukue na what we call counseling unit
hapa kanisani, counseling unit. Counseling unit si ati ni mambo mengi tunafanya, lakini counseling unit ni ile tu kukushauri, kukupa mawaidha na mtazamo tofauti ya vile ambavyo unaangalia hali yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo unapokuwa na changamoto, umekosewa na jirani yako ambao labda ni wa kanisa hapa, badala muende mfanye mambo mengi sana, unaweza kuja utafute mashauri hapa kanisani. Labda pia unaona shida zimekukumba na mawazo inakulemea sana, ni vizuri pia uweze kukua na mahali ambapo unaweza kuja upate mashauri. Kwa hivyo tuko na hiyo counseling unit ambayo iko effective, na kwa sasa tutazidi kuexpand hiyo unit ikuwe ni ministry, lakini kwa sasa inaongozwa na pastor wetu. Kwa hivyo unapotaka mashauri, unapotaka mawaidha, unaweza kuja kwake pastor, atakushauri na zaidi ya yote atakuombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Then tumecoopt some other members kwa sasa, na tumefanya all board of deacons, kuanzia women director, treasurer, youth director, deacon and even myself, tuko pale kama members. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ukiwa na shida yote ambayo ungependa uweze kuelezwa na kupewa mawaidha zaidi, unaweza kuona any of them na watakueleza, na kama ni mahali inahitaji ushauri zaidi watakuelekeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Usife ama usisumbuke na shida yako. Bwana Yesu asifiwe sana peke yako. Usikufe peke yako na shida hiyo. Hapana, kuja nasi tutakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo we have that counseling unit and it's effective, na unapotaka mawaidha tafadhali kuja nasi tutakusaidia. Sio tu wale ambao ni wazee ama ni wamama, hata vijana, ndio maana youth leader hako pale, na hata watoto. Bado tunajua ya kwamba tutajaribu tuangalie vile pia tutakuwa tukisaidia watoto, haswa wale ambao wanapitia changamoto kadhaa kadhaa katika maisha, na isipozingatiwa na angaziwa, unapata wanaenda wanapotea, wanaingia kwa drugs na mambo hayo mengine. Kwa hivyo tunataka tusaidiane, na zaidi ya yote tuombeane. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hiyo tumepata. Tumepata hayo. Amen. Alafu la pili na la mwisho kwa siku ya leo, nawakumbusha siku ya maombi ya kanisa, congregational prayer, kila siku ya Jumatatu kuanzia saa 12 mpaka saa 1 jioni, sisi huwa hapa kwa sababu ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pia siku ya Ijumaa saa 12 mpaka saa 1 jioni. Kwa hivyo sio ya intercessory ama ya nini, hapana, ni ya sisi sote. Tunapo fika siku ya Jumatatu na siku ya Ijumaa, tafadhali tenga nafasi, unapoelekea nyumbani pitia hapa tuweze kuomba pamoja ya alafu uelekee nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunafanya hivyo? Ni kwa sababu aso ya Jumapili, ya Jumatatu, niwe radhi, Jumatatu, wakati mwingi neno linapoletwa mbele yetu, hatuna nafasi kubwa sana ya kuomba. Kwa hivyo tumetenga hiyo nafasi ukuje umeditate upon that word, ile prayer item ambayo uliweza kupata siku ya Jumapili uweze kuomba na Mungu akuelekeze. Pia Jumatatu ni vyema kwa sababu you are commanding your week. You are commanding your week. Kwa hivyo unaweka hiyo masiku mingine nyingine ya hiyo juma mbele yake Mwenyezi Mungu tunapokutana kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na Ijumaa tunapokutana tunamshukuru Mwenyezi Mungu vile ametuelekeza juma hilo lote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Kwa hivyo hayo ndio matangazo ya siku ya leo. Ningependa tujiweke tayari ili tuweze kusikiza neno lake Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko tayari kusikiza neno lake Mwenyezi Mungu? Tuko tayari. Haya, tumpigie pastor makofi tunapomkaribisha. Kwa ishara, hiyo ni ishara tu ya kumkaribisha atuletee neno lake Mwenyezi Mungu asubuhi hii ya siku ya leo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Karibu kabisa. Tunashukuru Mungu kuwa mahali hapa, tukisema asante kwa mvua, kwa matope na kadhalika. Mtu alikuwa akiniuliza kule Ushago, mvua inanyesha Nairobi kufanya nini? Ingekuwa inanyesha hapa nyumbani,
Namwambia inaponyesha inatuliza inashusha temperature ya jua kali tena inasafisha vumbi kidogo. Tunakuwa na matope kidogo. So ni vizuri kunyesha kila mahali. Na tena inatupatia maji katika njia fulani. Yale mahali ambapo maji inakusanyikwa inasanywa na kanjo maji hiyo ijae sisi tupate maji. Kwa hivyo ni vizuri mvua kunyesha katika jiji la Nairobi as well. Kabla hatujaendelea ningependa ndugu Absalom wako hapa. Wametoka. Absalom, he has got, oh, just come over. Tunataka tuombe inchi yetu. Munaposikia viongozi wanalumbana inakuwa shida. Wazungu wanasema when two elephants fight the grass gets hurt. Ndovu wawili wakimenyana nyasi huumia. Na unajua sisi ndio nyasi. Sisi ndio nyasi. Kwa hivyo tuombe utulivu uweko katika nchi yetu tafadhali. Mungu apate kutusaidia katika nchi hii. Misemo ambayo tunaona kila wakati hiyo sio siasa, hiyo ni mambo mengine. Siasa ni tofauti na mambo. Unajua Wakenya wanachukua kila kitu siasa. Oh, hiyo ni siasa tu. Hapana, kuna matukano, matusi, uchinga mwingi, alafu watu wanasema ni siasa. No. Tunataka Mungu alete utulivu katika inchi yetu. Ndugu Absalom. Sante. Sante sana pastor. Tunashukuru Mungu. Taomba tuweze kuinuka kwa miguu zetu tunapo omba Mungu. Endwa wakati huu ni wakati mgumu. Na ninawaomba kwamba kila mahali chukua nafasi ya kuombea nchi yetu ya Kenya. Chukua nafasi ya kuombea nchi yetu ya Kenya. Vitu haviko sawa. Tunaweza kuona wa viongozi wakijipiga kifua na wakitoa maneno makali, wengine wakitusiana. Lakini ni kuombe mpendwa, chukua nafasi yako. Tenga nafasi yako kaweze kumwomba Mungu ili kwamba Mungu akaweze kuirehemu Kenya. Maana hatupo mahali pazuri, na sauti ambayo ipo na wimbi ambalo linapita halipendezi hata kidogo. Kwa hivyo tuchukue nafasi napo amka asubuhi, napo fika jioni usiku kabla ya kulala, ombea nchi ya Kenya. Ombea viongozi ambao wanajiandaa. Kwa maana shetani adui ameteka wingu na anakuja kuleta vitisho. Na tukumbuke wakati ule Asa alipoona jeshi la giza limejiandaa, akamkimbilia Bwana na akaambia Mungu, wewe ndiye mshindi wetu. Maana jeshi la Ethiopia ilikuwa kubwa, lakini Mungu alileta ushindi na ushindi wa ajabu. Kwa hivyo Kenya yetu hii tunaiweka mikononi mwa Mungu, tunaikabidhi mikononi mwa Mwenyezi Mungu, kwamba wingu la giza likapate kushindwa, kwamba maneno machafu ya giza yakapate kutekwa nyara, ili kwamba adui na akashindwe. Hana mamlaka juu ya nchi yetu ya Kenya, hana uwezo juu ya nchi yetu ya Kenya. Ninapotazama nchi yetu ya Kenya, wakati mwingine nilisikia watu wakisema kwamba akiamuka asubuhi pombe, akiamuka asubuhi bangi. Ninapoona nchi yetu bangi imetapakaa kila mahali, vijana wanavuta bangi kila mahali, unapotembea unawaona wanavuta bangi. Inamaanisha jambo hili sio nzuri. Inamaanisha jambo hili sio nzuri. Inamaanisha jambo hili sio nzuri. Bangi imetapakaa. Ukitembea katika estate unaziona watu wanavuta bangi, pombe, vilabu, hata ndani ya nyumba zinawekwa. Neno ambalo alipendezi, neno ambalo alipendezi hata kidogo.
Lakini Mungu wetu ni mtetezi wetu. Naudi akasema niliponyamaza, nani amili wangu mifupa ilikauka. Lakini wakati nilitubu na kuomba, Mungu alinipatia uhai tena. Kwa hivyo nakuomba mpendwa, uaminifu wa Mwenyezi Mungu, nchi yetu ya Kenya tuweke mkononi mwake. Wala yeye ndiye mwenye uwezo. Tuamini, tuombe. Baba wetu, mfalme wetu wa mbinguni, tunakushukuru maana wewe ndiye Mungu aliye juu sana. Wewe ndiye Baba uliomba vyote. Wewe Baba uliotangaza ukasema kuweko na nuru. Nasi mwokozi wa ajabu Jehova, tunakuomba Baba mtakatifu atakatifu, ukatangaze Baba katika nchi ya Kenya, hapa nuru ikaonekane Bwana. Baba, naombea viongozi mtakatifu ajabu. Wametekwa nyara, wametekwa katika vinywa vyao, wametekwa katika mawazo yao, katika fikira zao, wametekwa nyara na adui. Nasi mwokozi wa ajabu Jehova, Baba, mchana wa leo Bwana, tunawatangazia wakapate kufunguliwa, tunawatangazia wakapate kufunguliwa. Maneno wanayosema, maneno wanayosema Bwana, tunayakataa katika jina la Yesu Kristo. Hapa neno lako juu ya Kenya likapate kutamalaki, hapa ukuu wako katika nchi ya Kenya, hapa tukaone upendo wako Jehova. Unakuomba mfalme, mfalme, mapenzi yako Baba, mapenzi yako Baba, mapenzi yako Baba, yakapate kutendeka, yakapate kutimilika katika nchi yetu ya Kenya Bwana. Tunaombea vijana wetu, tunaombea viongozi wetu Bwana, hapo wasafishe ndani ya mioyo yao, wasafishe ndani ya fikira zao, wasafishe ndani ya nafsi zao, wanaposema usemo ambao Bwana watoka kwako mtakatifu wa ajabu Jehova. Baba wewe ndiye Mungu wa ajabu. Baba naomba Bwana wa ajabu Jehova. Baba, wakati unapofika, hapo wakati unapofika Jehova, kiongozi akateuliwe, kiongozi akachaguliwe kwa misingi yako Baba, kwa misingi yako Baba, kwa misingi yako Baba, kwa misingi yako Yesu. Baba, nchi ya Kenya Bwana, tunakupenda Bwana wa ajabu, maana wewe ni Mungu wa upendo Bwana. Ulituwezesha Jehova wakati nchi ilipokuwa ikitetemeka, wakati nchi ilipokuwa ikichomeka, Baba ukakuja na ukasema hapana, na ukasema hapana, na ukasema hapana. Hata sasa Bwana wa ajabu, hapa tunakataa, tunasema hapana, tunasema hapana, tunasema hapana, tunasema hapana, tunasema hapana, tunasema hapana, tunasema hapana. Baba wewe ni Mungu wa ajabu, wewe ni mwokozi mtakatifu. Baba wewe ni mwenye enzi na mamlaka. Baba wewe ni mkuu na mtakatifu wa ajabu. Chana wale Bwana na kabisa nchi ya Kenya mkononi mwako Bwana, nchi ya Kenya mikononi mwako Jehova. Baba, wanayotangaza wanayosema Bwana, tunayakataa katika jina la Yesu. Nataka neno lako likatamalaki, uwezo wako katamalaki, nguvu zako zikatamalaki, ushindi wako kuonekane, ponyaji wako kuonekane Bwana, maana wewe ni Mungu aliye hai. Baba wetu, Mungu wetu aliye hai. Baba wetu, Mungu wetu aliye hai. Umesikia ombi hili Bwana, na wewe Mungu wa ajabu, kwa mapenzi yako naenda kutenda mfalme, mfalme. Baba asante Bwana, unasema kwa mtakatifu wa ajabu Jehova. Baba tulipokubaliana, baba tulipokubaliana, ulikuwa pamoja nasi Bwana, na ukatenda mwokozi wa ajabu. Tunafunga mbinu zote za giza, tunafunga mbinu zote za giza. Hapa tunafunga mbinu zote za giza na mirao zote za giza, tunazifunga katika jina la Yesu Kristo. Tenda mema, tenda maajabu, maana wewe ni mfalme. Asante mwokozi, asante mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo. Hapa tumeona kuamini, amen. Asante Bwana. Thank you. Asante. Hebu tukae. Tuko na ndugu Bernard. Yeye ni mgonjwa, mwalimu Bernard ni mgonjwa. Tunataka tumtaje mbele yake Mwenyezi Mungu, Mungu apate kumuguza. Bwana, katika jina la Yesu, wewe ndiye mponyaji wa ajabu. Na Bernard hatumuachi nyuma katika mpango wako wa uponyaji. Tunaomba ya kwamba katika jina la Yesu upate kumufikia, kumuguza, kumuinua apate afya katika nyama yake ya mwili.
Twaomba hata kwa ajili ya wengine pengine ambao hawako pamoja nasi, wanayetusikiliza katika mitambo. Bwana, tunatuma ombi kwao popote walipo, upate kuwainua katika magonjwa haya. Uwezo na nguvu na mamlaka yanatoka kwako. Tukisema asante kwa kuponya Bernard, tukisema asante kwa kuponya wengine. Sifa na utukufu zipate ukurudia. Kwa Yesu Kristo Bwana tumeomba. Amen, amen. Jinsi imesemekana, leo hii ni siku ya wapenda nao. Nani? Wacha tutafanya katika service nyingine. Sasa tunaona saa zimeteremka. Wacha tuongee kwa lugha hata kama nikivunja Kiswahili msijali, tunaelewana tu. Yeah, siku ya wapenda nao. Siku hii sitaki uinue mkono juu ninapouliza swali hili. Kwa ndugu na wadada ambao wako hapa na mmeoa au mmeolewa, ni nani ambaye ameamka asubuhi na kuambia mwenzake ya kwamba ningali nakupenda? Sitaki uinue mkono juu. Ni vizuri wakati mwingine ukumbushana. Lakini wamama wakiwa wazee nasema, saa hizi ndio nanikumbusha, you know. ni vizuri. Nimeona msichana pale. Amelea mtoto. Hebu simama. Yes, wewe. Atumpigie makofi tafadhali. Yes. Na wewe madam uko nyuma? Yes, simama. Simama. Yes. Yeah, wewe. Eh, hey, wewe ambaye amevaa nguo nyekundu. Yes, simama. Ah. Na wale ambao wamejaribu kuvaa vikoi na mambo mengine tena na hata tai kama Bwana Alex, tuwapigie makofi. Tunashukuru. Yangu sio nyekundu, hii ni maroon, so sio nyekundu. Na tena sisi ni wazee. Isipokuwa leo bibi ndiye anatangulia kunipigia. Badala ya kunieleza mambo ya nyumbani wanaendelea namna gani, akasema ningali nakupenda. Sasa na mimi nikasema hata mimi, basi akakata simu ikaisha hivyo. Asubuhi na mapema tena saa 12. Na nilikuwa hapa. tunashukuru Mungu. You know, kama sisi wazee tunaposikia namna hiyo, hata uzee unapunguka kidogo. Yeah, unaweza kuona kesho, unaweza kuishi siku mbili. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa mambo haya yote. Tunasoma neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Yohana mlango wa sita. Mlango wa sita, kitabu ni cha Yohana. Mlango wa sita. Yohana mlango wa sita, kifungu 32. Kifungu cha 32. Yohana 6 mlango wa 32. Bwana Jim, leo umenifanya nimekuwa mweusi zaidi kupita hata kiasi. Na tena nimevaa nguo nyeusi. Sasa hata mtu hawezi kurecognize mimi ni nani. Okay, 32. Yesu akawaambia, kweli nawaambieni, Mose hakuwapeni mkate kutoka mbinguni. Now Mose, that is a Hebrew name ya Musa. Katika lugha ya Kihebrew tunasema Moshe badala ya Mose. But anyway, walijaribu kidogo. It is Moshe hakuwapeni mkate kutoka mbinguni, yani Musa. Baba yangu ndiye awapae nyinyi mkate wa kweli kutoka mbinguni. Yes. Maana mkate wa Mungu
ni yule ashukae kutoka mbinguni na awapae ulimwengu uhai. 34. Bas wakaambiana, Bwana tupe daima mkate huo. Bwana bariki neno lake. Amen. Leo hii nataka kusungumuza juu ya chakula cha uzima. Unajua katika Biblia hii walisema mkate. Sisi katika Afrika mkate inahusika na chai. Na siku hizi ukisikiliza watu wengi, mkate wameassociate nao watoto. Wanaona kama ni chakula cha watoto mkate. So mkate na chai ni sawa. Lakini hapa kwetu sisi, katika Biblia ambayo niko nao yangu hii, inasema chakula. Na chakula katika Kenya hii ni ugali. Hapana japo na mchele, ni ni ugali ndio chakula. So Yesu ndio chakula cha uzima. Kwa hivyo nataka nisungumuzie juu ya chakula cha uzima. Vyakula vingi tunakula katika ulimwengu huu vya kutusukuma maisha kwa muda fulani, lakini havitupi chakula hicho ambacho tunakula kila siku at breakfast. Wazungu na wazungu wanatakana wasaiishwe at breakfast. Sasa ati usiku nilikuwa nimefunga ukula. Nani aliniambia nifunge au ni mimi sikufunga, nilikuwa nalala. So breakfast, do you break the fast? Yani, lakini kwa Kiswahili tunasema kiamusha nini? Kinywa, hiyo ni mzuri. Yes, kiamwa breakfast. Tunakula lunch, watu wengine tunasemanga mbaya wakati mwingine. Unaenda ukula lunch, wewe hapana kula ile time ya ukula chakula inaitwa lunch. Unakula chakula wakati wa lunch. Kini tuko na shortcut nyingi. Nasema ninaenda ukula lunch. Ai. Hey, kufika huko wewe unamenyana na chakula badala ya lunch ulisema naenda ukula lunch au nakula supper. Yeah, so that is this. If yakula vyote ambao tunakula katika ulimwengu vinatupa maisha kwa muda fulani. Miaka 40, miaka 50, miaka 60, 80 na 90 na kadhalika. Katika jangwa wana wa Israeli walikula chakula ambacho kilishushwa kutoka mbinguni kinaitwa mana. Lakini chakula hicho kilikuwa kinawatia nguvu za kuendelea kwa muda wa miaka 40 ambazo walikaa katika jangwa. Hakiweza kuwapa maisha ya milele. Lakini Yesu anaongea na wanafunzi pamoja na wale Wayahudi ambao walikuja kumsikiliza. Aliona fikira zao zote zilikuwa zimeoshwa na kukaa na kufikiria juu ya vyakula. Hata sisi katika ulimwengu huu, ukinyima mtu chakula, hasa kama amekuja pengine katika wedding party au amekuja kwa au amekutembelea, umnyime chakula, umpe tu maadizi, yeye hatafurahia hata kidogo. Watu napenda kukula chakula, which is okay. Kinajenga miili zetu na kinatusukuma kwa muda fulani. Kwa hivyo Wayahudi walifurahia sana waliposikia ya kwamba ni chakula kinachotoka mbinguni. Lakini baadaye alipoendelea kueleza, wakasema hapana, sisi hatuwezi kukula mwili nyama ya mtu. We are not cannibals. We are not practicing eating somebody's flesh. We are not cannibals. Sisi sio watu wa kula nyama ya binadamu na ukunywa damu ya binadamu hata kidogo. Kwa hivyo Yesu alikuwa akiwa challenge na kuambia yeye ameshuka kutoka mbinguni kuleta chakula cha, ukikula chakula hiki utaishi maisha ya milele. Na yeye alikuwa anazungumzia mambo ya kiroho. Kwa wale ambao wanayemwamini anawapa uzima wa milele katika Kristo Yesu. Hivyo ndivyo alivyokuwa anaeleza.
ingawa hawa kumusikia vizuri, ingawa hawa kutambua nasema nini, kwa sababu alikuwa nasema kwa mifano akilinganisha. Na mafundisho yake Yesu Kristo mengi alikuwa akifundisha katika njia ya mifano. Kusudi analeta mfano huu, from known to unknown. You see, walimu, walimu wanaifundisha katika mashule, wanasemekana mwalimu mzuri anaanza from known to unknown. Anaanza kwa yale ambayo yanajulikana, akiendelea kwa yale ambayo hayajulikani. So that is how it is. So Yesu alianza kwa yale ambayo wanajua, wanajua chakula wanakula kinawapa nguvu, kinawapa uhai, naye akasema, ka interject, akasema mimi ndio chakula kinachoshuka kutoka juu mbinguni. Yeye anayekula chakula hiki anaishi milele na milele. Bwana asifiwe. Leo hii mbele yetu tuko na meza ya Bwana. Tuko with the Lord's table. Tuko na emblems that we shall be partaking together. Now, Yesu katika hali yake alipokuja, Wayahudi hawakumuelewa, hata wanafunzi wake ukisoma mahali pengine wakaanza kuwa na shauku. Hey, huyu anasema tutakula mwili wake. Hii mambo magumu. Hawakuelewa kile ambacho alikuwa akisema. Na Yesu Kristo alikuja kwa ajili ya mambo haya. Tunapopartake, tunapokula the Lord's table, tunapokula meza ya Bwana, tunatangaza wazi ya kwamba Kristo alikufa kwa minajili yetu. Bwana asifiwe. Na katika hali hiyo tena tunaona zile njia ambaye alipitia. Na wewe wakati mwingine unapitia njia hizo. Na yeye tayari alipitia njia hizo na akawa mshindi, kwa hivyo wewe nawe utashinda. Kwa hivyo tunapotumikia meza ya Bwana, tunakumbuka yale Yesu Kristo alitutendea, alitufanyia. Amen. Now, jambo la kwanza ambao Yesu alifanya au alipitia, tunaita mateso au persecution. He was persecuted. Yeye aliteswa. Alipitia katika mateso mengi. Enda kwa Herod, ukimue kule. Herod anasema pana, sio mimi. Enda kwa Pontius Pilate, tena narudishwa kule kwa Roman governor. Anatoka huko, anasema sio huyu, ni mwingine. Anaulizwa maswali, anatemewa mate, anatwangwa. He was persecuted. Alipitia katika hali ngumu, wewe na mimi katika hali hiyo tupate uzima wa milele. Na ndio sababu wewe umekuja hapa, na ndio sababu umeketi hapa, kwa sababu Yesu aliteswa kwa minajili yetu, sisi tupate uzima. Yeye apoteze uzima, wewe na mimi tupate uzima. Amen. Now, number one, aliteswa. Number two, aliangikwa msalabani. He was nailed on the cross. Alisulubishwa pale msalabani. Alipo sulubishwa pale akalia elama, Eloi, Eloi, elama sabakathani. Mungu wangu, mbona unaniacha? Eloi, Eloi, elama sabakathani. Mungu wangu, mbona unaniacha? Now, alilia kwa sababu gani? Mungu alikuwa hajamuacha, lakini katika ule uchungu ambao alipitia kwa ajili ya kumuokoa binadamu, aliweza kulia. Naye Mungu akamutuliza, kwa sababu alikuja kutimiza wajibu wa Baba. Baba ambaye alimtoa. Ukisoma katika Yohana 3:16, jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake pekee, kila mtu amwaminaye asipotee. Kwa hivyo katika msalabani alikuwa anatimiza wajibu huo. Wewe na mimi tupate uzima wa milele. Number three, alifufuka kutoka katika wafu.
alifufuka kutoka katika wafu. Katika history nyingi tumesikia watu wakiteta ya kwamba fulani alifufuka, lakini ukifuatilia hupati ukweli wa mambo. Zamani enzi zetu zile za shule tulikuwa tunasema juu mtu mwingine anaitwa ati Buddha. Buddha ni Mchina. Na tena walikuwa wanachora ya kwamba yeye alizikwa na tena akafufuka. Kwa hivyo yeye akaanzisha dini ya Buddha. Buddhism as we call it. Lakini ukifuatilia katika historia hiyo inakuchanganya hata huelewi. Lakini yake Yesu Kristo iko straight forward ya kwamba alikufa na akafufuka. Hii inamaanisha ya kwamba wewe na mimi hata katika miili hizi zitakapokwisha kuotoweka katika ulimwengu huu kwa njia ya kifo, lakini tulimpokea Yesu, bila shaka nasi tutafufuka. Amen. Yeye alikaa katika kaburi siku ya tatu, Biblia inasema alifufuka, alipata ushindi. Na wewe na mimi tutapata huo ushindi siku moja. Yes, na kwa wale wa ndugu na wadada, baba zetu, ndugu zetu, mama zetu ambao tayari wamelala salama, siku itafika watafufuliwa na tutakuwa pamoja nao. Wale ambao watakuwa wangali hai, Biblia inasema watabadilishwa miili hizi, zitabadilishwa miili hizi za dhambi, zitabadilishwa tupate miili za mbinguni. Hayo ni maajabu, hayo ni muujiza wake Mungu. Anabadilisha, nasemekana tu within a twinkling of an eye, kufumba na kufumbua kwa jicho. Yeye sisi tumenyakuliwa, sio kuchukuliwa, kunyakuliwa kule mbinguni. Kwa hivyo siku hiyo inakuja, na kama Wakristo tunaingoja kwa hamu. Na tunapochukuliwa au tunaponyakuliwa, anatutoa katika shida na matatizo ambao ulimwengu umetukumba nayo. Tumekumbwa na shida na matatizo, magonjwa ambao haijulikani, najua inatoka wapi, shida aina fulani, njaa, whatever have you vita, malumbano, mambo mengi, watu wanakosana. Ai, mpaka unashangaa, what is happening in this world? Yes, tutakuwa tumetoweka au tumetolewa katika mambo kama hayo. Mwisho, yeye alipofufuka alikaa kwa muda, alafu akapaa kwenda mbinguni. We call it in another language he ascended or ascensio. He ascended into heaven. Alipaa kwenda kule mbinguni. Now, what is he doing in heaven? Yeye anatufanyia nini? Biblia inasema kwanza ameketi katika mkono wa kulia wa Mwenyezi Mungu. Now, mkono wa kulia katika Biblia ni mkono ambao ni wenye baraka au mkono unayebariki. Kwa hivyo kuketi kwake pale anabariki wewe na mimi. Bwana asifiwe. Alafu tena anasema anatuombea. He is praying for us. Yeye anatuombea sisi mchana na usiku. Tunapolala na kungorota, kuna yule anayetuombea, kuna yule anayetutia nguvu, kuna yule anayetuchunga. Jina lake ni Yesu Kristo. Kwa hivyo when we partake of these emblems before us today, we are reminded juu ya mateso yake pale msalabani, na kwa ajili ya kifo na kufufuka kwake. Na yeye angali hai, anaishi. Na hiyo ndio inafanya Ukristo kuwa tofauti na madini mengine. Madini mengine tunadanganywa tu, oh fulani bahai behula alikufa alafu akafanywa hivi. Wengine nasema Muhammad Muhammad bin Ali or bin Isa alikufa. Yeye angali pale.
Buddha alikufa. Hapana, angali pale mifupa yake. Confucius, hii ni dini ya wa Japan, most of them Confucius. Ati alikufa tena, angali tu pale, waliozea pale, hata watu hawajui mahali ambapo walizikwa, lakini walioza, hakuna kufufuka. Lakini Ukristo, Yesu alipokufa alifufuka, inamaanisha ni dini ya uhai, ni dini ya uzima wa milele. Ni tofauti na madini mengine. Kwa hivyo tunasema Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Amen. And let him be glorified, because he is a good Lord. Yes, yes, yes. Mwisho kabisa, he is protecting us. Bado anatulinda na anatupa nguvu, anatutia nguvu ambazo zinatuletea ushindi juu ya adui wetu ambaye anaitwa muovu shetani. Amen. What a God. He loves each one of us. Yeye anatupenda, anapenda kila mmoja wetu. Nataka tusimame tuombe pamoja. Katika hali hiyo, Biblia inatukumbusha kutoka katika Wakorintho wa kwanza 11, inatukumbusha hivi: as you remain upstanding, this is what the word of God says, lakini mtu ajihoji mwenyewe, na hivyo ule mkate na kunywea kikombe. Ujihoji. Kuna watu wengine pengine wamejiuliza maswali, wanasema, na huyu pasa mbona hakutangaza wiki iliyopita ya kwamba tutakuwa na meza ya Bwana ndio tuanze kujitakasa? Nataka nikuambie wewe, kutubu haichukui hata sekundi moja. What you do, kitu ambacho naweza kufanya ni kuvunjika ndani ya moyo wako, ni kumwambia Yesu, mimi ni mwenye dhambi, unisamehe. Kwa sababu Biblia imesema jihoji we mwenyewe. Haisemi ungejihoji wiki ile au ungejihoji jana, but jihoji right now. Jitazame ndani ya moyo wako. If you have committed any sin, Mungu ako tayari kukusamea. Ni kumwambia Yesu, nisamehe, so that I may be able to partake of the emblems which are before me. Mungu hachukui nafasi kubwa ya kutusamea sisi makosa yetu. Yes, tunapita kila wakati katika majaribio, tunapita katika makosa, tunatenda makosa, wengine wanatukosea hata sisi, tunajikwaza katika mioyo yetu, lakini hayo yote unapojifungua mbele yake Mwenyezi Mungu, unamwambia Mungu, nisamee. Yeye tayari amekusikia, anakusamea, and you are now ready to partake of the Lord's table. It doesn't take time, as we may be thinking. It does not take 1 week or 1 day or even 5 seconds. 1 second is enough. Mungu unapovunjika ndani ya moyo wako, yeye anakuonea huruma na anakusamea. Oh, hallelujah. I'm sure umevunjika ndani ya moyo, umeuliza msamaha. Tunaomba sasa pamoja katika jina la Yesu. Baba, tunakuja kwako, we mfalme wa falme, wakati huu na saa hizi tunapotaka kukaribia katika meza ya Bwana. Mungu, tunauliza upate kutusamea mahali ambapo tumeukosea. Sasa umetuchunguza, umetuona, tumekuwa maadui kwa wengine, tumefanyia wengine mabaya, lakini sasa Bwana tumesimama mbele yako, tunakuomba msamaha, upare kutusamea. Wewe ndiye mfalme wetu, samehe makosa yetu. Mwenyezi Mungu, pate kuturudia kwa wakati huu, kwa sababu tumeuliza kupitia jina safi la Yesu Kristo aliye mwokozi wetu. Amen and amen. Be seated. Be seated.
Kwa maana mimi nilipokea kwa Bwana niliowapa nyinyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule alitolewa, alitoa mkate, naye akisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. So when we partake of the Lord's table, tunakumbuka mateso, tunakumbuka kifo, tunakumbuka kufufuka, tunakumbuka jinsi anavyotushughulikia kila wakati. Maana kila mlapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Basi kila ulae mkate huo au kikinywea kikombe hicho kwa Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu wa Bwana. Lakini mtu ajihoji mwenyewe, na hivyo ule mkate na kukinywea kikombe. Mungu abariki neno lake. Amen. Asante. Bwana sana. Bwana treasure. Yeah. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Asante. Thank you very much. Siku ile Bwana wetu Yesu Kristo alipotwaliwa, alitoa mkate, akaumega, akasema, kuleni mkate huu mkitangaza mauti yangu. Bwana treasurer, pray for us before we eat. Thank you Jesus. Oh, Baba, katika jina la Yesu, oh, tunakushukuru kwa nafasi hii. Falme, tunakushukuru tukikumbuka mateso ambayo ulipitia. Jehova, tunachukua meza ya Bwana kwa tukikumbuka mateso ambayo ulipitia. Oh, Jehova. Falme, tunaomba utusamehe dhambi zetu. Yes. Falme, tusamehe dhambi zetu. Yes, Jehova, sisi ni watenda dhambi. Jesus. Tusamehe, tunapotumia hii meza ya Bwana, Jehova, wacha tuwe watakatifu. Yote naomba nikiamini kwa jina safi la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu. Amen. Take and eat, said Jesus. Eat together. In the same manner, he took the cup and blessed it and said, this is the cup which represents my blood, which was shed for the sins of many. Take it and drink it. Amen. We take. Pray for those who are coming to partake. Baba wetu, tunakushukuru na tunakuinua mara nyingine tunapokumbuka damu iliyomwagika Kalivali pamoja na mwili wako. Tunaombea kila mmoja ambaye atakuja kushiriki katika meza hii katika jina la Yesu. Walio wagonjwa, tunaomba ya kwamba wanaposhiriki katika meza hii waweze kupona. Mahitaji yetu tuyaweka mbele zako kwa sababu utatutimizia. Tunaomba utupe nguvu ya mwili na pia nguvu ya kiroho kwa sababu tunakuamini na sisi ni watoto wako. Inuliwe na upewe sifa kwa jina la Yesu tumeomba. Amen. We have tumedemonstrate mahali hapa, so you are free to come and partake of the bread and then with the cup as well. So you are free to come and partake. Asante. Karibuni. Wewe kuja, usiulize watu wengine. Ulize. Wewe kuja tu.
Hebu tumshukuru Mwenyezi Mungu. Inuliwe mikono tukimusifu Mungu wetu. Jinsi alivyo mwema kwa kila moja wetu. Oh, hallelujah. We thank you, Lord. We give you glory and the praise because you are our God. You love us so. Unatupenda mfalme. Tujenge, tufahamishe. Nehema zako zitutoshe katika kila njia. Bwana, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, twaja kwako tukisema sante kwa minajili ya kujitoa uhai kwa ajili ya binadamu. Bwana, tunasema sante kwa uokovu ambao umetupatia. Tunasema sante kwa uhai wa milele ambao umetuahidia. Kwa hivyo Bwana, tumesimama hapa pako, tunapotazama, tunapotangaza wema wako juu ya kila mmoja wetu mchana huu wa leo. Tunasema asanti kwa wandugu na wadada, sema asanti kwa watoto ambao wako miongoni mwetu. Tunazidi kuomba baraka zako na nguvu zako zibari kutukalia na kuturudia kwa mara nyingine tena. Tuasema asanti kwa sababu ya ushindi ambao tunaupata bure katika Kristo Yesu. Mwenyezi Mungu, tunazidi kuomba kwa hawa ambao wako mwili mudhaifu. Mwenyezi Mungu, tawaguza, utajidhihirisha kwao katika jina la Yesu, wapata afya njema kwa sababu wewe ndio Bwana ulioko karibu na watu wako. Tendea kila mmoja wetu mapenzi yako. Naomba kwa ajili ya ndugu na wadada ambao wako manyumbani, wanayetusikiliza katika mitambo hizi, ya kwamba Bwana utawafikia kwa sababu wewe ndio mshindi na kimbilio letu. Kila wakati umekuwa mwema. Kwa hivyo tubariki, utulinde, ututunze na tulete utulivu. Amani ya Bwana itawale kanisa lako. Amani ya Bwana itawale wananchi wetu wa Kenya. Amani ya Bwana itawale serikali yetu. Tunakuhitaji mfalme katika kila njia, uwe pamoja na kila mmoja. Sifa na utukufu ni kwako mfalme. Bariki kila mmoja, linda kila mmoja, kwa sababu tumeuliza haya yote kupitia jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen and amen. God bless you. May God bless you. Mungu awabariki sana. Mungu awatendee mema. Thank you. Thank you. Thank you. Asante. Endelea kuimba mkitoa sadaka. Just come over. Muimbe tukitoa sadaka. Yes. Munaimba tu kamoja na kutoroka. Yes, yes, yes. Amen. Kwa hivyo tujiandae kwaya inapotupa one number, tunapotoa sadaka zetu siku ya leo. Jiandae kwa ajili ya kutoa sadaka na fungu la kumi. Wala ambao wanahitaji kutoa fungu la kumi, kuna bahasha, ashas wako nazo, inua mkono, watakufikia kwa haraka ili uchukue bahasha, weke kufungu la kumi yako. Na wala ambao tunatoa sadaka, tujiandae, sadaka zetu ziwe mkononi. Asante. Wala ambao wanatoa sadaka online, kutufuatilia kwenye YouTube na Facebook, paybill number yetu inaonyesha pale. On the screen there is our paybill number, 4019029. Account number ni jina lako na sababu ya matoleo. Kama ni tithe, utaandika jina kisha useme ni tithe. Kama ni sadaka, utaandika jina useme sadaka. Najua tutawekewa pale. Kwa hivyo tunakaribisha kwaya, natumai mko tayari. Wabariki. Naomba tusimame sote ili tujiandae kwa ajili ya matoleo yetu. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya matoleo.
Asante, asante. God bless you. Asante. Thank you. Asante kwa nyimbo za sifa. Thank you. Bwana karani wetu alikuwa anatukumbusha hapa ya kwamba tunakuwa na maombi Monday, yani kesho saa 12. Hii tumetangaza mara kwa mara, inatakana tushike. Alafu tena on Fridays tena tunakuwa na maombi at the same time. Na tunashukuru sana, Mungu akikupa nafasi tu uwe kimbia au tengeneza nafasi kuje kwa maombi at that time. We don't preach, we don't do anything apart from praying. Tunaomba, kazi yetu tu ni kuomba. Nasema asante kwa wote ambao mmefika licha ya manyunyu ambayo yalikuwa, lakini tunasema asante. Mungu azidi kuwabariki. Mungu awabariki sana mnaporudi mahali mlipotoka. God bless you all and may he sincerely continue to keep you. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya neema na baraka zako ambazo ni za ajabu kwetu. Tunasema asante kwa kila dada, kwa kila ndugu na hata watoto ambao wako miongoni mwetu. Tunaomba amani na uwezo katika jina la Yesu uwe pamoja na kila mmoja. Naomba kwa ajili ya siku hiyo ya kesho, wandugu na wadada watakapojibidhisha kwenda katika kazi zao za kila siku, naomba watie nguvu, ukawalinde, ukawatunze wanapotekeleza wajibu wao. Mkono wa Mungu zidi kuwatawala. Wale wanaetembea barabarani asubuhi na hata jioni, Mwenyezi Mungu kawaelekeze. Wanaepeleka magari, wanaepeleka mabaisikeli, wanaepeleka mapikapiki, Mwenyezi Mungu, na wanaetembea kwa miguu, uwe pamoja na kila mmoja, ukawalinde na ukawakinge, kwa sababu wewe ndiye Mungu wetu. We need your protection, O Lord Jehovah. Tunakuita kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Amani ya Bwana izidi kutawala kila mmoja wetu. Sifa na utukufu ni kwako. Tunapoondoka mahali hapa na kurudi mahali tulipotoka, neema za Bwana wetu Yesu Kristo ziandamane pamoja na kila mmoja. Kwa sababu tumeuliza haya yote kupitia jina safi la Yesu Kristo aliye mwokozi wetu. And may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen and amen.